ajonjea ya kukoreliwa na kiala. Umekuwa mtimu wa kufanya kazi nimeitwa. Hapo na mwingine anasema kwenda na wachungaji mikubina. Mbona na mchungaji anaumwa? Mbona na mama mchungaji anaumwa? Nasema Mungu atembee na mchungaji, Mungu anatembea na mwenye haki. Tembea na mwenye haki. Biblia inasema katika Zaburi, Daudi anafunua kinywa anasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee. Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Mauzao wake ukiwa chakula, wachungaji wanaachwa, maaskofu wanaachwa, waimba kwaya wanaachwa, waimba pambio wanaachwa, mashemasi wanaachwa, wazee wa makanisa wanaachwa, wahubiri wanaachwa, lakini mwenye haki haachwi. Yesu anapiga kilio, anakufuta mwenye haki mmoja, ambaye hawezi kuachwa. Kinya katika mapeso achi, kinya katika piki achi. Wengine wanapolia, Jehova anajitokeza kumwokoa, anajitokeza kutembea naye. Nebukadneza akasema ninashangaa, tulitupa watu watatu wamefungwa. Ni kama leo hii watu wanavyoshangaa, wanasema tunaona watu wote wanalia, lakini kikosi kazi hawalii. Watu wanaokesha kwenye maombi hawalii. Watu ambao hawali kila siku hawalii. Watu waliojaa mifungo hawalii. Wanaona wachungaji pamoja na kuhubiri sadaka wanalia, pamoja na kuhubiri mafungo ya 10 wanalia, lakini hawa Mungu chao Bwana watapiga mbio. Watasimia, watapenda kwa mbawa, wala hawatasimia. Hata vijana wanono watasimia, hata mabinti walembo watakufa moyo, lakini hawa Mungu chao Bwana watakwenda kwa mbio na wala hawatasimia. Katika dunia iliyojaa kisukari, watakatisha katikati yake, kisukari hakitawaweza. Katika dunia iliyojaa presha, katika dunia iliyojaa vidonda vya tumbo, watakatisha katikati yake, na vidonda vya tumbo vitawaweza. Katika dunia ambayo watu macho yameharibika, wanaona kwa kutumia miwani, wanaangalizia chini, unafikiri tindo, kumbe magonjwa. Wasima hatuna mizigo, macho yetu yanaona yenyewe, hayahitaji msaada. Meno miaka 32, 35, umetoa meno mawili matatu, umeweka na ya bandia, unachosema mbulile kwa kikoro. Katika dunia ambayo watu lazima waumwe meno, mpendwa mimi natafuna kwa meno yangu 32. Hakuna lilowahi kuchoma kwa namna yote. Haleluya, haleluya. Unaweza mwaka mzima hujaumwa, unaweza ukaishi mwaka mzima hujanywa kidonge. Nina miaka 10 sijanywa kidonge, nina miaka 10 sijawahi kuchukua sina. Katika dunia ambayo watu wanasema huwezi kuishi bila pesa, lazima ule vizuri, nakula nyanya chungu na ugali, lakini nawaka kuliko wanaokula nyama kete. Nasema katikati ya dunia inayowaka moto, kwenye mwili wako, tunamleta mtu wanne kwenye maisha yako, tunamleta mtu wanne kwenye ujana wako, tunamleta mtu wanne kwenye uzee wako, tunamleta mtu wanne. Anataka aondoe badala yako, anataka ateseke badala yako, anataka umie badala yako. Wewe fungua tu moyo wako. Tunamleta mtu wanne, tunamleta mtu wanne, tunamleta mtu wanne, tunamleta mtu wanne. Ameona moto kwenye familia yako, ameona moto kwenye moyo wako, ameona moto kwenye tumbo lako. Tunamleta mtu wanne, tunamleta mtu wanne. Anataka ingia katikati ya moto, anataka ingia katikati ya moto. Tunamleta mtu wanne. Watosha kuungua peke yako. wakosa kuungwa peke yako, wakosa kutabika peke yako, wakosa kusumuka peke yako, wakosa kubeba mzigo peke yako, mzigo wa familia yako yatosa kubeba peke yako. Tumemleta mtu na kubeba peke yako. Mume wako hajatulia, unasema kwamba sijui niende kwa mganga gani, nimwekee kidonge cha aina yoyote, mganga huyo ataisha kumfanya zezeka mume wako, zaidi ya yote ataisha kumuua tu mume wako, au zaidi ya yote utaisha na wewe kuwa na michepuko mara mbili yake. Tumemleta mtu wanne anaweza katuliza ndoa yako, tumemleta mtu wanne anaweza katuliza ujana wako, tumemleta mtu wanne. Vijana wengi mnazini sio kwamba mnapenda, bali ni kwa sababu peke yako huwezi. Tumemleta mtu wanne anaweza kukufanya ukatembea katika tamaduni, bali na virusi vya ukimwi na wala usikupate. Usitembee na binti wa aina yoyote, hata onyeshe pada lisikuhusu, tabaye kisuruali tafikira ametoka kuzimu kisikuhusu. Tumemleta mtu wanne ambaye mtu yeyote ampokee, kupakasa macho yake, kusafisha njia zake. Tumekuletea mtu wanne hataki ungwe, hataki ungwe, mtu wanne hataki ungwe. Yeye alijitoa kwa ajili yako, yeye ndio muumbaji wako. Tumemkabidhi maisha hayo mtu wanne, mpenda tunajimwaya mwaya. Tukisema kwa Yesu kuna raha, hata nisipocheza unaona nina raha. Tukisema kwa Yesu kuna uzima, hata ukiniangalia sura unaona mzima. Na kuiomba tukaangalia mosiku, na kurufaa tukaangalia mosiku, na kumeta tukaangalia mosiku, tukaangalia mosiku. Na kurekiongwe kwenye mshemasi, kwenye mzee wa kanisa, kwenye kipanda kikio kia wapapi. Kumpenda kipanga kia wapapi, tunawachia wapapi. Tunashika kipanga cha Jehova. Wote tulizaliwa kwenye dini za wazazi, tulipona zinatuacha na matatizo, tuliwaachia wazazi dini zao. Wote tulizaliwa kwenye dini za wachungaji wazuri, tulipona ni wachungaji wazuri, na tai nzuri na makoti mazuri, na makanisa wameweka marumaru, na vyombo vizuri na muziki mzuri. Tukaona pesa ziko pale pale, tukaona kansa ziko pale pale, tukawakabidhi vitabu vyao, tukawaambia bakini na vitabu vyenu. Nakwenda na Jehova, ninataka mtu wanne, ninataka mtu wanne, na vitabu vya ushemasi, ninataka mtu wanne. Tangu mtu wanne ameshika usukani, tunakatiza kwenye dunia inayolia, nasi tumechangamka. Aliyekuwa anasema yuko wapi? Hebu kusoma pale. Mtu wanne huyo, akafanyaje mtu wanne? Akafanyaje mtu wanne? Ndio. Akajibu akasema, tazama naona watu wanne. Nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, Hali hawana dhara. Na sura yake yule wanne, naam, ni mfano wa wana wa Mungu, Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru, akasemaje? Akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego, naam, wakatoka katika ule moto. Na maamiri na manaibu, naam, na maliwali, naam, na mawaziri, naam, waliokuwa wamekusanyika pamoja, naam, wakaona ndio watu hao ya kuwa ule moto hauna nguvu juu ya miili yao, ndio wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena, Mungu wako na ukoaje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego anaokoa mpaka mfalme anasema hakuna Mungu mwingine kama huyo. Mungu wako na ukoaje. Mungu wako na ukoaje, amekuacha na mafua kila siku. Mungu wako na ukoaje, amekuacha na kansa kila siku. Mungu Shadrach na Meshaki na Abednego. Anaokoa hata kama askofu alipinga. Anafika mahali wanasema aimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshaki. Nasema hivi, nilisema jana na nasema tena, Mungu ninayemjua mimi sio lazima watu wakushangilie mwanzoni, sio lazima watu wakupende mwanzoni, sio lazima watu wakusifie mwanzoni, lakini ni Mungu ambaye watake wasitake watamkubali Mungu na mwabudu, watamwadhimisha Mungu na mwabudu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye haweza kukuacha chini. Yeye haweza kukuacha adui wanacheka siku zote. Yeye hawezi kumwacha mwanadamu na vyake siku zote. Lazima ajitokeze. Ajionyeshe na alikuwepo pamoja naye. Ni Mungu anayeokoa. Ndio watu walisimama wakasema se. Bwana sote wa Pentecosti. Bwana sisi wote wa Semburezi. Bwana wote tunasali. Kwa nini kuhama kanisa? Pendo tunahama kanisa kwa sababu tunatafuta uzima. Tunahama kanisa kwa sababu tunatafuta amani. Tunahama kanisa kwa sababu tunatafuta nguvu na ufahamu. Tunatafuta baraka na uwezo wa Mungu utembee nasi. Tunatembea na baraka za wachungaji. Zimetuacha na madeni kila kona. Zimetuacha na mateso kila kona. Kama tunataka kutembea na baraka ya Baba. Kutembea na baraka ya Baba. Kama tunatembea na baraka ya Baba. Kama tunatembea na mzee mwenyewe, tumetembea na pokea za wachungaji, tumetembea na mwaka wa kubarikiwa kwa wachungaji, tumebaki na mateso kama yalivyo. Hawa tunatembea na Baba mwenyewe, hatutangulia mbele ya hatua zetu. Tunapokanyaga tunakanyaga kukua nuru. Adui anapojipanga kinyume chetu, ndiye amefanyika ngao na tora, amefanyika tumaini na kimbilio. Hata mwimba tenzi anasema hunificha, hunificha ni salama mikononi mwake. Tumepata maficho katika yeye. Hata na mikaka inakwenda. Tunashangaa watu wanapenda rufaa na kurudi. Sisi tuko pale pale. Tunapita katikati ya moto. Na moto hauna nguvu. Mimi sijasoma, mtu anaangalia shule uliyosoma. Usinipigie hesabu mimi sina hela. Mtu anaangalia una hela kiasi gani, anaangalia uliyofungwa moyo. Usiseme mimi ni mwanamke, mimi ni mwanamke ni chombo dhaifu. Anasema alivichagua vilivyo dhaifu ili aviepushe vyenye nguvu. Tunao wanawake hapa wamejitoa kwa Bwana sawa sawa. Wanaume shikamoo kila mara. Wanaoitwa wachungaji, mpendwa jiangalie kwenye kioo cha Bwana, usijiangalie kwenye kioo cha ulimwengu. Ulimwengu unasema wanawake tunaweza tukiwezeshwa na Mungu, lakini mwanamke amchaye Bwana anasema anayaweza mambo yote katika yeye. Wakati wanawake wanaume wanalia, wanasema sijui itakuwaje, mwanamke amchaye Bwana anasema mimi ninayo majibu ya mateso yenu. Anasema mimi ninayo majibu ya mangaiko yenu. Nimekuletea mtu wanne. Nimekuletea mtu wanne. Nimekuletea mtu wanne. Atakayetembea mbele yako, ujapotupa katikati ya moto, Bwana atakuwa mbele yako. Haleluya. Ujana wangu nikiwa kijana sikujuta, nimeoa sijajuta. Nilipokuwa kijana walioa walisema una raha kwa sababu hujaoa, ukianza kubeba familia utaona. Mpendwa, nimeoa nina raha kuliko ambaye hajaoa. Kila tunapokuja afadhali ya leo kuliko jana. Wewe kila kunapokuja afadhali ya jana kuliko leo. Mimi kila kunapokuja afadhali ya leo kuliko jana. Ninasahau hata wakati gani na kulaga vitamu mnavyoita vitamu. Mpendwa, mimi mtamu ni Yesu tu. Yesu. Na kulaga maharage. Niwa na kuuza maharage. Wengine mwezi mzima hata nyama nikala mara moja mara mbili. Hela ninayo pochimo ya kutosha. Lakini nimetaka ulimwengu uweze kujua mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Mwanadamu hataishi kwa mkate. Mwanadamu ataishuka mkate, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa chake. Ukiingia YouTube utaona kuna nyumba kaskazini tumejenga. Tumejenga nyumba za kujielewa. Tuna nyumba za kujielewa. Usidhani tunahubiri hapa tunangoja sadaka. Tukitoka hapa tunapiga kazi. Tumejenga nyumba za kujielewa. Sio chache hapana, tumejenga. Na ambao hawajajenga wanajenga. Na watajenga. Kwa sababu mtu hana kisha simama mbele yako. Pesa ni takataka. Pesa zitakupigia magoti. Mtu wanne ni mkuu kuliko pesa. Wala sio pesa ya kutabiriwa. Wala sio pesa kwamba pokea utajiri. Ni pesa inapiga magoti yenyewe. Kwa sababu mtu wanne ni mkuu. Tumejenga vijumba, self container na marumaru, lakini tunalala kanisani. Tunalala kanisani. Tunalala kanisani. Tunalala kanisani. Sehemu kubwa tunalala kanisani. Kwa kanisa letu walifungwa masaa 24. Mpaka muda huu ninaongea kuna watu wako mle ndani. Bwana sema Bwana. Kama mtu wenye gorofa mikusha wamekusiria. Wenye gorofa wako Marekani, wengine wako Australia, wengine wako China, wengine wako Israeli. Wenye gorofa wanasema mwe tunateseka mwe. Tunasema sisi tunaye mtu wanne. Mawaziri wanasema tunateseka. Nakumbuka siku moja nimeingia kwenye nyumba ya mbunge mmoja. Mbunge mmoja ambaye ana kampuni moja la kufilisi watu. Siku nimeingia kwenye nyumba yake, kakuta anaponiona akasema nyumba yangu imebarikiwa. Nyumba yangu kwa mara ya kwanza leo nimetembelewa na Mungu. Nimetembelewa na baraka. Watoto kaeni vizuri. Kuna mkubwa ameingia hapa ndani. Kuna mtu wa maana ameingia hapa ndani. Nikachanganya nikaona la saba nilifeli. Nikachanganya nikaona mfukoni hamna hata hela. Baada nikaangalia kulia na kushoto nikamwona mtu wangu. Utafungwa. Nikamwambia mpendwa nisikilize. Naomba nionyeshe Yesu alisomea wapi. Naomba nionyeshe Petro alisomea wapi. Naomba nionyeshe Elia alisomea wapi. Nionyeshe Paulo alisomea wapi. Na ijulikane leo kama Biblia hii ilitoka kwa Mungu kwa wanadamu. Hizi Biblia inafunua mtu wanne. Nakwambia kubali hivi sasa. Kwa sababu mtu wanne ananena sasa. Nasema mchungaji, kwa sentensi hiyo naomba sasa tuyamalize. Hapana wewe, endelea tu. Wewe tumeelewa unaye mtu wanne. Wewe tumeelewa unaye mtu wanne. Mpendwa tukiwa na mtu wanne, tunaongea popote tunasikiliza. Usiseme ni Kiwira tu hapa. Sisi ni chokoa shamba na Eureka mjini. Tunakohoa Kiwira tu hapa. Kila Yesu kiingia tukikohoa. Kama chenje nikute saka saka. Kama chenje nikute saka saka. Kwa sababu tunaye mtu wanne. Nimetuletea mtu wanne. Nimetuletea mtu wanne. Usiseme sijasoma, mtafute mtu wanne. Usiseme sina hela, tafuta mtu wanne. Usiseme sina nyumba, tafuta mtu wanne. Usiseme sina gari, tafuta mtu wanne. Tafuta mtu wanne katika familia yako. Yatosha kulia, yatosha kulia, yatosha pungua, yatosha pungua, yatosha kutamika, yatosha kutamika. Leo, mtu wanne, yuko Kiwira, yuko Kiwira. Abebe mzigo wako, abebe mzigo wako. Leo, mtu wanne. mizigo yako. Akubebee mizigo yako. Hallelujah. Ushemasi umekimbilia dini ya dini, umekuzadia uzee wa kanisa. Leo nasema kimbia uzee, kimbilia mtu wa Mungu, kimbia ushemasi. Niwaambie tatizo kwa wanadamu, mnapenda vyeo naenda wakumiki kutulikuruma kwa mbwele yani ushemasi hapa huelewi. Kulinda wa upangu hiki unashindi umepauka. Sema na sisi kanisani kwetu wanahubiri hivyo hivyo. Mpenda kuhubiri sio hivi. Wanahubiri vizuri kuliko hivi, lakini hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako. Injili sio ufundi wa kunena. Injili ni uwezo wa Mungu unaokoa. Injili sio upangiliaji mzuri wa maneno. Injili ni uwezo wa Mungu unaotoa wokovu. Na Mungu kiniambia kanisani kwenu wanahubiri vizuri, sikwambii vizuri tu kama hivi. Wanahubiri vizuri kuliko hivi, lakini vidonda vya tumbo viko pale pale, lakini presha ziko pale pale, lakini BP mshinikizo na damu liko pale pale. Leo nimekuletea mtu wa nne. Iwe umenielewa haujanielewa, kazi ya mtu wa nne ni kutoa presha kwenye kifua chako, ni kutoa vidonda vya tumbo ndani yako, ni kutoa mateso maisha ni mwako. Hakuna sababu ya kuombewa ushiminwe. Mtu anakikaa juu yako, wachawi wenyewe wanajua huu ni Mungu. Acha hii mnayohubiri walokole wa sasa hivi. Walokole hatuminywe. Walokole hatuminywe. Ngoja nikupe siri. Watu wanaoongoza kuminywa ni walokole. Walokole mnaminywa sana. Mnaminywa sana. Shetani haogopi jina la ulokole, anaogopa moto. Anaogopa moto. Maji yaliyo hai yanatoka ndani. Tunaishi maisha ya kusema tulokole. Watawi hawa hatupati. Watawi hawa hatupati. Mshamba asubuhi amekufa ni mdogo ni kama ndoni. Wanafanya kazi ya kulinyosha. Mpendwa, dini imekusaidia kupata ushemasi. Dini imekusaidia kupata uzee wa kanisa. Mtu wanne anataka mateso yako. Mtu wanne anataka mateso yako. Mtu wanne anataka mateso yako. Anataka mateso yako. Anataka mateso yako.